Guys, petroleum tank has overturned at Mai Mahiu road, and see how the Bodaboda guys are siphoning oil from the tanker. Na jioni mtasikia accident happened. Wa Kenya, amsikiangi, amjipenti after all these incidents yenye imefanyika. Alafu hao wenye wamepanda hapo juu, what if hii kitu ishike moto? Will they be in position to be recognized? Haki wa Kenya, tulikosea wapi? Mbona tunapenda vitu za bure? Si venye wanachota mafuta wanakimbia nayo. Nyumbani wa Kenya wenzangu, surely kama unatumianga hiyo barabara ya Mai Mahiu road at this point, please avoid that road. Kama unajipenda kabisa na unatumia hiyo barabara, wewe avoid that road. It's not a safe place at all. You see how these bodaboda guys are taking advantage of this oil. Vitu za bure. Okay. And guys, for more information and updates, you are requested to subscribe. For those of you who do not know me, my name is Christine. Bye bye. See you on up next. Okay, guys.